wahukumu watu kwa uadilifu, pale ambapo patastahiki imeletwa kesi mbele yako, yameletwa malalamiko mbele yako, fahkumu baina nasi bilhaq, wahukumu watu kwa uadilifu. Ma huwa alhaqu? Alhaqu maanahu aladl, haki iliyokusudiwa hapa ni uadilifu, kwa maana watu wahukumiwe kwa uadilifu, watu wahukumiwe kwa haki. ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى قيام الساعة. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuzipeleka shukurani za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, shukurani ambazo hakuna kiumbe wa aina yoyote anayestahili kupewa asiyekuwa Allah, kisha tukamtakia rehma na amani kiongozi wa umma tume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nachukua fursa hii ndugu zangu katika imani kuzihusia nafsi zenu pasipo kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah. Limadha? Lianna taqwa sababu alfawzi wan naja, kwa sababu taqwa ndiyo sababu pekee itakayompelekea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kufuzu katika maisha haya ya kidunia, na takwa pekee ndiyo itakayompelekea mja kuweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuiepuka adhabu ya Allah yauma liqaihi, siku ya kukutana naye. Hivyo basi, tunapokutana kama hivi, jambo la kwanza kabisa kuzinasii nafsi zetu ni takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo ikiwa ni sikukuu ya wiki ambayo inaitwa Eidul Usbu', Idi ya wiki, leo hii tumezungumzia ndugu zangu katika imani, au tumekusudia kuzungumzia nukta muhimu ambayo inasema kichwa chake al-adala, uadilifu. Na kwa nini nimeamua kuzungumzia nukta hii? Ni baada ya kuiangalia jamii iliyotuzunguka, ima ikiwa ni jamii ya Kiislamu au ni jamii ya kiulimwengu kwa ujumla, fuqidna al-adala, tumeukosa uadilifu. Na haya yote ambayo unayoyaona yanayoendelea katika ulimwengu, katika miji mbalimbali, katika maeneo tofauti tofauti, ma huwa sabab? Liannana fuqidna al-adala, ni kwa sababu tumeukosa uadilifu. Hili ndo limenipelekea kuweza kuiandaa maudhi hii, huenda tukazikumbusha nafsi zetu kama Allah anavyotubainishia alipomwambia Muhammadin sallallahu alayhi wasallam,
wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha e Muhammad, kwani ya hakika ukumbusho ni wenye kuwafaa walioamini. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu anna al-adala shay'un muhim, fahamu ya kuwa uadilifu ni jambo muhimu. Fi ni jambo muhimu katika jamii iliyotuzunguka. Wal-adalatu amrun min Allah ta'ala, na tutambua ya kuwa uadilifu si jambo la kawaida, bali ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uadilifu ni amri aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah subhanahu wa ta'ala alivyolibainisha katika aya miongoni mwa aya za Qur'an, pale aliposema inna Allaha ya'murukum bil'adl wal ihsan, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kuutekeleza uadilifu na kufanya uadilifu na kufanya ihsani, kufanya wema katika jamii. Ndugu zangu katika imani, amri ikija kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaktadhi alwujub, inastahiki kuwajibika kwamba lile jambo litekelezwe, ni la wajibu. Lakini leo hii jamii iliyotuzunguka, nukta hii imekosa, ima katika mji au katika mtaa au katika kijiji au katika maeneo mbalimbali, uadilifu umekosekana. Vile vile tukiangalia ndugu zangu katika imani, waqad akhbara Allah ta'ala annahu yuhibbu ahli al-adala, Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza ndani ya Qur'an, ala annahu yuhibbu ahli al-adala, kwamba yeye Allah anawapenda walio waadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala yuthbitu mahabbatahu li'udul, Allah anathibitisha mapenzi yako kwa waadilifu, kama vile Allah alivyolibainisha ndani ya Qur'an katika suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. الله سبحانه وتعالى أنا تبينشي ndani ya Qur'an, katika jamii iliyotuzunguka haiwezekani kukosekana magomvi baina yetu, haiwezekani kukosekana mizozo baina yetu, na inapopatikana mizozo na magomvi baina yetu, ni wajibu magomvi yale na mizozo ile tuiendee kwa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina qutatalu, iwapo katika waumini makundi mawili yakigombana au yakizozana au yakihtilafiana katika jambo, fa aslihu bainahuma, basi suluhisha baina yao. Lakini katika hali ya kuiendea sulhu baina yao, yawezekana miongoni mwa makundi mawili moja likapituka mipaka likawa halitaki kurejea katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, halitaki sulhu, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, bas iwapo moja wapo litakuwa limekataa kufanya sulhu baina yao na likakataa kurejea katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyinyi wengine wote mjikusanye kulipiga vita lile ambalo halitaki kurejea katika amri ya Allah, hatta tafia ila amri Allah, mpaka lirejee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in fa'at, Allah anatupa maelekezo, iwapo litarejea katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya sulhu, fa aslihu bainahuma bil adl, basi wajibu wenu ni kusuluhisha baina yao kwa uadilifu, wa aqsitu, nafanyeni uadilifu. Limadha?
inna Allaha yuhibbu al-muqsitin, hakika ya Allah ni mwenye kuwapenda wale walio waadilifu. Allahumma ij'alna min al-muqsitin, Allah tujalie ni katika wale wenye kufanya uadilifu. Aya hii ukitaka utaipata katika suratul Hijrat aya 9. Vile vile ndugu zangu katika imani, Tume sallallahu alayhi wa sallam anatubainishia katika hadith iliyokuwa sahihi ambayo ameipokea Imam Muslim, kuonyesha wale watakaoshikamana na sifa ya uadilifu siku ya kiyama watakuwa katika nafasi iliyokuwa ya daraja ya juu zaidi, kama Mtume sallallahu alayhi wa sallam anavyolibainisha hili. Tume sallallahu alayhi wa sallam anasema, innal muqsitin inda Allahi ala manabirin min nurin, rawahu Muslim. Tume sallallahu alayhi wa sallam anabainisha kwamba hakika ya wale wenye kufanya uadilifu, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala manabirin min nuri, watakuwa juu ya manabiri za nuri. Manabiri ni jamu mimbar, mimbar ni maeneo haya liposimama, kwa manabiri ni wingi wa mimbar. Lakini akiwa na maana ya kwamba watakuwa katika daraja za juu, watakuwa wamekaa sehemu za juu zenye thamani. Hivyo basi, ukitaka daraja ya juu katika manabiri mina nur inda Allahi subhanahu wa ta'ala, yajibu alaika an takuna adil, ni wajibu wako wewe uwe ni mwadilifu. Ibada Allah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna maqama al-adlu fil islami adhim, hakika nafasi ya uadilifu katika Uislamu ni kubwa mno. Sio kama vile unavyotegemea, sivyo kama vile unavyotambua, bali nafasi ya uadilifu katika Uislamu ni jambo zito mno, ni jambo kubwa mno. Wa thawabuhu inda Allahi kabir, na malipo yake, thawabu zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Wa kullun yajibu alayhi min al-adala, ikiwa maana ndiyo hivyo basi, ni wajibu wa kila mmoja kushikamana na uadilifu, biqadri mas'uliyatihi, kulingana na masulia aliyoyabeba au masulia aliyobebeshwa. Ni wajibu wa kila mmoja kushikamana na uadilifu katika ile sehemu ambayo ni msimamiaji au ni mwenye kubebeshwa majukumu yale, fi hadhihi alhaya, katika maisha haya ya kidunia tuliyokuwa nayo. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, kwa hakika amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga, au nyote kwa ujumla ni wachunga, na kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga. Na ndio maana tukasema kila mmoja ni wajibu kwake yeye, au ni mas'ulun, ni mwenye kuulizwa kwa yale ambayo anayasimamia. Hivyo basi, ndugu zangu katika imani, ni wajibu wa kila mmoja pale anapopasimamia, pale anapopaangalia, ayakuna adil, awe ni mwadilifu. Vile vile ndugu zangu katika imani, waqala ta'ala, asema Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil-'adl, suratul Nisa aya 58. Ndugu zangu katika imani, angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatubainisha uadilifu ni katika kila nyanja, uadilifu ni katika kila sekta. Wewe umeaminiwa ufikishe amana kwa watu, labda pengine umepewa furushu limefungashwa hela au vitu fulani, kwamba mfikishie fulani, huu ni mzigo wa fulani, ukaaminiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ni namna gani ili ufikie ile hali ya adala. Akasema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha, hakika ya Allah anakuamrishani kuitekeleza na kuifikisha amani kwa wenyewe.
kwa wahusika. Wa idha hakamtum baina nnas, lakini iwapo itatokea sasa mnahukumu baina ya watu, wale waliogombana, wale waliozozana, antahkumu biladil, wahukumuni kwa uadilifu. Wa idha daqaqna an-nazara ayuha al-ikhwa, iwapo tutatazama kwa umakini katika jamii iliyotuzunguka, ni wangapi wangapi wanaoaminiwa wakapewa amana mbalimbali, lakini je, zinafika salama? Na ni wangapi wangapi ambao wanasimama kuhukumu wale waliozozana, wale waliogombana, wale walioikhtilafiana? Je, wanawahukumu kwa uadilifu? Ni wajibu wa kila mmoja azifocus akili zake, fikra zake, aiangalie jamii iliyotuzunguka. Je, tunao uadilifu katika haya tunayoyazungumza, ili tuweze kuzipata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawabu aqallu minna, ni wachache miongoni mwetu. Vile vile, ndugu zangu katika imani, swala la uadilifu halikuishia katika umma huu tu peke yake, bali swala la uadilifu minal azal nitokea hapo mwanzo, hata katika mitume waliyotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala amenukuu ndani ya Qur'an ni namna gani alivyowaamrisha kutekeleza uadilifu katika miamala yao, katika shughuli zao za kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala qala li nabiyhi Daud alayhi salatu wassalam, Allah anasema kumwambia Nabiyullah Daud alayhi salatu wassalam kuhusiana na swala la uadilifu, akamwambia: ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, hakika sisi tumekufanya ewe Daud ni khalifa katika ardhi, ni msimamizi wa kuiendesha ardhi na vyote vilivyomo. Fahkum baina an-nasi bil haqq, wahukumu watu kwa uadilifu. Wahukumu watu kwa uadilifu pale ambapo patastahiki, imeletwa kesi mbele yako, yameletwa malalamiko mbele yako. Fahkumu baina an-nasi bil haqq, wahukumu watu kwa uadilifu. Ma huwa al-haqu? Al-haqu maanahu al-adl, haki iliyokusudiwa hapa ni uadilifu. Kwa maana watu wahukumiwe kwa uadilifu, watu wahukumiwe kwa haki. Wala tattabi'i al-hawa, Allah anamwambia Nabiyullah Daud, wala tattabi'i al-hawa, na ole wako, kuwa makini usifuate matamanio ya nafsi yako. Kuwa makini usifuate matamanio ya nafsi yako, fayudhillaka an sabilillah, yakakupelekea kupotea katika njia ya Allah. Ma huwa sabilullah? Sabilullah huwa al-adala, njia ya Allah ni njia ya uadilifu. Kwa hiyo tunamuona Allah ni namna gani anavyotukumbusha hata historia ya nyuma, kwa manabii waliotangulia walisisitizwa katika jamii zao, katika wale waliowazunguka, wawafanyie uadilifu. Kama hapa Allah alipomwambia Nabiyullah Daud, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, hakika sisi tumekujalia wewe ni khalifa katika ardhi, wewe ni mtawala, wewe ni kiongozi katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqq, wahukumu watu kwa uadilifu, wahukumu watu kwa haki. Wala tattabi'i al-hawa, na wala usifuate matamanio ya nafsi yako, kwani matamanio haya nafsi yako, fayumillaka an sabilillah, yatakupoteza, yatakutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-adala, na njia ya Allah ni uadilifu. Hivyo basi, ndugu zangu katika imani, yajibu ala kulli muslim, ni wajibu wa kila muislam, ay yakuna adil fi ayi makan wa fi ayi hal, katika kila sehemu, katika kila nyanja, awe ni muadilifu. Vile vile, ndugu zangu katika imani, yajibu ala kulli muslim an yakuna adilan, ni wajibu wa kila muislam awe ni muadilifu. Fil qawli, katika kauli zake anazozungumza,
lazima awe muadilifu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyolibainisha hili ndani ya Qur'an pale aliposema, wa idha qultum fa'dilu wa la takun walau kana dha qurba. Na wapo pindipo mtakapozungumza kauli zenu, maneno yenu, basi kuweni ni waadilifu. Wa idha qultum fa'dilu, na iwapo mtasema katika kauli zenu, katika maneno yenu, ni wajibu wa kila mmoja kuwa muadilifu. Walau kana dha qurba, hata kama yale unayoyasema yanawalenga watu wako wa karibu, yajibu alaika an takuna adil, ni wajibu wako wewe kuwa ni muadilifu. Lakini leo hii tuiangalie jamii iliyotuzunguka, aina la adala, uko wapi uadilifu? Tukiangalia kuanzia ngazi ya balozi, ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji, tukaangalia mujtamaati mbalimbali, mazingira mbalimbali, makundi mbalimbali, majinji mbalimbali, fukidna al-adala, tumeukosa uadilifu. Na haya yote unayoyaona yanaendelea ulimwenguni, kama tulivyozungumza, haya yote ni kwa sababu gani? Fukidna al-adala, tumeukosa uadilifu. Watu tunaoneana, watu wanaoneana, au nchi naenda kuionea nchi nyingine, watu fulani wanaonea watu fulani, fulani anamuonea fulani. Lakini ukifuatilia kwa umakini, lipi alilolikosa huyu anayemuonea mwenzio? Fukida al-adala, amekosa uadilifu. Kwa hivyo basi, ni wajibu wa kila mmoja ayakuna adil fi hayatihi, katika maisha yake ya kidunia ya kila siku. Kwa sababu gani? Uadilifu ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale alipotuamrisha, inna allaha ya'murukum bil adl wal ihsan, kwani Allah anakuamrisheni kufanya uadilifu na kufanya wema. Haiwezekani ukawa ni mwenye kutenda wema hali ya kuwa wewe si muadilifu. Make ule uadilifu wako aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala ndo unakusukuma wewe kuwa ni mwema, unakusukuma wewe kutenda wema katika jamii. Lakini unapokosa adala, kamwe kabisa haiwezekani ukaufanya wema. Allahumma ja'alna min al-muhsinin, Allah tujalie katika wale walio waadilifu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa naf'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikr al hakim. Amurukum bima amarakum Allah min ta'atihi fa ati'uh, wa arjuli wa lakum ma inda Allahi min thawabihi fas'aluh fa staghfiruhu innahu huwa al ghafurur rahim wa huwa al barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ndugu zangu katika imani, tukiwa tukiendelea katika khutba yetu ya pili kuelezea umuhimu wa adala, umuhimu wa uadilifu, kama tulivyoona kwamba uadilifu ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uadilifu ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika aya nyingine kuonyesha thamani ya uadilifu, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa wanaitwa wale ambao tayari wako katika njia ya kukubali amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, al-adl, ni uadilifu. Allah amekuamrisha uwe mwadilifu. Kwa hiyo ikiwa wewe unajua wewe ni miongoni mwa wale ahlul iman, yajibu alayka an takuna adil. Allah anakuita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina bilqist, shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, kuweni ni waadilifu, shuhadaa lillah, muwe ni mashahidi kwa ajili ya Allah
usitoe ushahidi kwa sababu ya maslahi fulani, usitoe ushahidi kwa sababu ni baba yako, usitoe ushahidi kwa sababu ni mama yako, usitoe ushahidi kwa sababu ni ndugu yako, ukamtosa mtu kwa kumnyanyua ndugu yako au mzazi wako ili aweze kufanikiwa. La, Allah subhanahu anatuambia, enyi mlioamini, ikiwa wewe umeamini, kunu kawamina.